Kwa hiyo usaliti wote huo wanaokufanyia bado tu unampenda? Sikiza nikwambie dada, watu hawaachani kwa kusalitiana. Kinachofanya watu waachane ni mapenzi yakiisha. Lakini mimi naona kwangu mimi na mapenzi hayajaisha. Kwa hiyo hatuwezi kuachana. Tabaki tu kuwa nampenda na imani tu ipo siku kile kitu kitakaa sawa. Wewe jifanye tu na mapenzi ya kihindi, yatakuua. Unajua wewe ni kama zawadi kutoka kwa Mungu. Yaani siamini kabisa kama niko naye hapa leo hii. Nakupenda sana Hilda. Mwache utani bana. Hebu kuwa serious na mimi. Unampenda uko style umemweka ndani, mimi unanidanganya. Kipenzi, yule wasi kushughulishe. Kwanza sio chaguo langu kabisa. Ni chaguo la wazazi wangu. Kiukweli hayupo kabisa ndani ya moyo wangu. Nakupenda sana. Penda pia baby. Kweli. Jamani, nimekumiss baby. Afu nikwambie kitu kimoja. Kwa kitu nataka nikifanye kwa ajili yako. Nataka nimwache yule boya. Siniambie baby. Mapenzi ni kama mchezo wa kamari. Unaweza kuweka 10,000 na ukashinda milioni. Na unaweza pia ukaweka milioni ila ukambulia patupu. Nimekubali useme wa wakubwa. Kwa kama mchezo wa mpira haukupi furaha, basi ni heri hata ujaribu rede. Basi nami acha nijaribu mchezo mwingine. Hivyo mwanaume, ni kitu gani ambacho nakikosa kwangu? Yaani unashindwa kabisa sasa kuheshimu tu hisia zangu. Na kwa ujasiri kabisa unasema ule sio mwanamke wako? Hivi ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe useme yule ni mwanamke wangu? Kwa ukaji ule. Na hata kama ni salamu, ndio mkumbatiane kweli? Acha uswahili. Kumbe mwanamke ni mshamba kiasi hicho? Sawa. Tufanye yule mwanamke wangu. Unaamuaje sasa? Mpenzi wangu, unajua kabisa nakupenda. Lakini naomba basi usitumie nafasi hiyo kama fimbo ya kunichapia. Huna lolote, ni gubu tu na wivu wa kijinga ambao ndio umekujaa. Hebu angalia kwanza. Mimi naribia hata siku mzima ya leo. Na humu ndani kwako wala siingii.
Unaniangalia hivyo mwenyewe, ujionee huruma ya maisha. Hapana dada wangu, na kinachonisikitisha ni kwamba wewe dada wangu unapoona mimi nakosea ndo kunielekeza. Sasa unavyoniambia kama hivyo unanichanganya. Hivi kwani unamng'ang'ania mtu ambaye hakutaki katika maisha yako? Kila siku unateseka. Unachokisema ni kweli dada, lakini najikuta tu nashindwa kwa ule mtu. Najikuta nampenda sana, na ukiangalia mapenzi ni hisia ambazo zinaumiza lakini hazichoshi. Kwa hiyo usaliti wote huu wanaokufanyia bado tu unampenda? Sikiza nikwambie dada, watu hawaachani kwa kusalitiana. Kinachofanya watu waachane ni mapenzi yakiisha, lakini mimi naona kwangu mimi na mapenzi hayajaisha, kwa hiyo hatuwezi kuachana. Tabaki tu kuwa nampenda na imani tu ipo siku kila kitu kitakaa sawa. Wewe jifanye tu na mapenzi ya kihindi, yatakuua. Shemeji, afadhali nakuona. Ina maana wewe nyumbani kwangu upajui mpaka tukutane hapa njiani? Kuwa mpole basi shemeji. Sawa, ongea na kusikiliza. Shemeji, mdogo wangu anakupenda sana, ila umezidi kumuumiza. Tafadhali mpunguzie maumivu. Kwa hiyo wewe ndio umekwambia kwa mimi namtesa? Na kama namtesa, anawezaje kuishi na mtu ambaye anayemtesa? Si aondoke? Kwani shida iko wapi? Anaondokaje shemeji, na mdogo wangu unajua bado anakupenda? Mpunguzie mateso unayompa, na alafu kama unavyoelewa mapenzi, atakufa kwa mawazo. Mbona leo umeamua kunihubiria Injili? Na laiti kama ningejua unanisimamisha hapo kwa huo upuuzi wako, basi nisingesimama. Ila nikwambia kitu kimoja, siku nyingine kama hauna jambo la msingi lolote kuniambia, basi usisimamishe, huo unanipita. Shemeji, Pero sabawe wele saizi msole sisi tunaweza tukaongea, ila samahani kama nitakuwa nakuchelewesha muda wako. ongea na kusikiliza. Nafahamu si kama wasemea na mume wangu, maana nilishakuwa naye mara kadhaa sasa. Kwa niongee tu kimwanamke, yaani kiwanamke, naomba uachane na mume wangu. Yule ni halali yangu mimi. Jaribu tu kuvaa viatu vyangu afu na mimi najisikiaje. Kuna hilo, kuna lingine? Ni hilo tu ambao ninaomba unisikilize na utekeleze. Ningejua kuwa umenisimamishia upuuzi kama huu, wala nisingesimama. Wakwako tu wakwako, akitoka nje ni mali ya umma.
Hivi haya ninayopitia ni mimi tu au na wenzangu nao wanapitia kama ninayopitia? Acha uswahili. Uwe mwanamke ni mshamba kiasi hicho eh? Sawa. Tufanye wewe mwanamke wangu. Unaamuaje sasa? Nilikuwa sina bahati kabisa. Japo mapenzi ni hisia ambazo zinaumiza lakini hazichoshi. Ila sasa nahisi nachoka. Kiukweli sioni sababu ya kuendelea kuwa na wewe, kwa sababu nayapenda maisha yangu bado. Give me alone. Hilda, hivi unayazungumza toka moyoni mwako au umerogwa wewe? Hivi unajisikia kwa hicho kizungumza wewe? Nimesema sitaki na unielewe nini ninachomaanisha. Kwa sababu mkeo na amenifuata na kunipa vitisho. Nia yako nataka nilogwe, sio? Achana naye. Yule ni kifurugobe tu. Ana kitu gani cha kukutisha wewe? Nilishakwambia nisikilize mimi kwa kila kitu. Hata yuleje atabaki kuwa halali yako tu na hana haki zote kama mke. Ni sawa Hilda, lakini isikufanye wewe hiyo sababu ya kuniacha mimi. Kumbuka nakupenda sana. Hilda, nishakwambia kuna mangapi tumeyapanga mimi na wewe. Kwa nini unakatisha toto zetu mapema? Naona uelewe nini ninachomaanisha. Hilda. Hivyo mwanamke, una akili kweli? Sasa kama sina akili ungeniona ungenyeka kadhani kama mke wako. Mbona majibu gani hayo mbona unatoa mbele yangu? Hivi ni hivyo inaganya ambao wewe unakupelekea mpaka kwenda kusomesha maadha ya watu huko njiani, na nataka kuambia wakome kutembea na mimi. Eti madada wa watu.
Nyoosha maelezo. Mwanamke wako kwani asijue ni nani? Hata aibu uoni. Cheki sura ilivyomshuka. Kafura kama shia aliyolishwa nguruwe. Umeweza kibuyu sasa hivi. Sasa endelea. Tajulikana mwisho wake. Sio jifunza mjuaji. Sentishe. Yaani mijitu mingine. Yaani wake zote ndio zinafanya kama mahawala. Na mahawala washakuwa wake sasa. Haya, kuna nini tena leo? Maana nimetoka huko nimeona simu yako tu. Nikasema nikaacha kila kitu nilichokuwa nakifanya nimekuja hapa. Haya. Kumetokea nini tena? Yaani dadangu, kiukweli mimi nimechoka na mwanaume. Naposema nimechoka na maanisha nimechoka. Paka nafika tu sasa naona bora hata ningekusikilizaga tu. Mkiambiwa na wakubwa zenu usikie. Haya. Kulikoni? Sana nimekuta sasa ndo usinilaumu, si tunaongea. Mimi sikulaumu. Najaribu tu kukumbushia. Na kama ungenisikiliza toka mwanzo haya yasingetokea. Na ndio maana nilikuwa najitahidi kukwambia toka mwanzo. Leo haya yasingekutokea. Sawa, nimekuelewa. Lakini tu naomba ujue dadangu kwamba mbona ambao umechoka hauvui damu. Ila ufanya maamuzi. Kwa nitakachana kukiamua. Naomba hicho yote asiniingilie. Wasabi. Tabi. Acha uswahili. Kumbe mwanamke ni mshamba kiasi hicho. Sawa. Tufanye yule mwanamke wangu. Unaamuaje sasa? Mpenzi wangu, unajua kabisa nakupenda. Lakini naomba basi usitumie nafasi hiyo kama fimbo ya kunichapia. Shemeji, mdogo wangu anakupenda sana. Ila umezidi kumuumiza. Tafadhali mpunguzie maumivu. Kwa hiyo wewe ndio umekwambia kwa mimi namtesa? Na kama namtesa, anawezaje kuishi na mtu ambaye anayemtesa? Si aondoke? Kwani shida iko wapi?
sauti ya moyo wangu. Nilikupenda sana mume wangu, lakini bahati mbaya sana haukujua thamani yangu. Usinilaumu kwa njia hii nilochagua, maana ni bora kufa ukiwa umesimama kuliko kuendelea kuishi huku ukiwa umepiga magoti. Wai Sabi, wai Sabi, unashinda kunivumilia wakati Mungu anatuvumilia na kutusamehe pia waja wake. Sabi, ukinivumilia mimi ningebadilika na ningekuwa mume bora kabisa kwako. Sabi, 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 Sabi. Ina maana gani ndio? Kwa sababu amekufa au? Sab, jamani, hivi ni wewe? Sitaki kabisa kuamini macho yangu. Ndio mimi Tuda. Mbona kama uko sawa? Shida nini? Hakuna shida Tuda, sema tu ni vile dunia haichezi fair dhidi yangu, mpaka nimeona bora niende nikaishi tu nje ya tumbo la dunia. Dunia haichezi fair dhidi yako? Hii kauli na maana nzito sana. Basi tufanye hivi, hem, tuende kwanza kwangu tukaongea. Sawa, lakini Twende. Kwangu ni huko, tuelekea hivi. Wenyewe. Shemeji, karibu. Asante. Dada yako nimemkuta? Hapana, hayupo. Ameenda Morogoro kwenye biashara zake. Mke wangu yupo? Hapa hajaje. Sawa.
Yaani asubuhi hii unarudi nyumbani kwako. Mwanaume wewe huna hata aibu. Kwa hiyo ndo salamu, si ndio? Hakuna haja ya salamu. Ninasema mpigie umelala wapi? Haina haja ya kujua. Kama unataka kujua yangu. Alafu usichokijua, mwanaume huwa anajua wakati wa kutoka tu. Wakati wa kujua kurudi kwa Haya. Safari wapi tena? ndani kuna joto sana. Kwa hiyo tafuta sehemu nikapunga upepo kidogo. Makubwa. Sasa kama ndani kuna joto, usiwashe feni. Haina haja ya kumaliza umeme. Yaani asubuhi hii ndio umerudi. Na asubuhi hii tena unaondoka. Sema hakuna shida. Siku zote kuti la mazoea ndio umeangusha Mlima Tembo. Lakini naamini ipo siku utakaa uamini. Naona hekaya na hadidu za rejea zimeanza. Mamangu. Kuna jambo nataka tuongee. Lakini naomba tuongee sana kirafiki. Kwa hiyo siku zote huwa tunaongea kiadui, si ndio? Hapana, sijamaanisha hivyo mwanangu. Ila tu nilichokimaanisha ni jambo ambalo nataka tuongee hapa, naomba tuongee kirafiki sana. Yaani usiweze kunikasirikia. Sawa, ongea na kusikiliza. Ongea maisha tunaoishi kwenye ndoa yetu yananichanganya sana. Yaani kama shehe ya kusomea dua siku ambayo tunafundishwa. Mpaka nawaza hao walisahau bismillah. Yaani kila kituko unachokijua wewe kipo kwenye ndoa hii. Sasa unaniuliza au unaniambia? Maisha yananifanya nitafakuri mno juu ya ndoa yetu. Yaani naishi kwa wasiwasi kama mmoja anayetafutwa na polisi. Kuwa wasiwasi unajitia wewe mwenyewe. Wala hakuna upotevu wote wa amani kama unaofikiria wewe. Yetu wasiwasi najitia mwenyewe na hakuna upotevu wa amani wowote.
Ehe. Aya, niambie kiupata nini rafiki yangu? It's long story. Sasa nianzie wapi? Anzia popote. Kikubwa tupate kwa suluhisho. Nilipomaliza chuo niliolewa. Na baada ya kuolewa ndipo nikaanza kujua tamu na chumvi ya dunia. Sasa nilikosea wapi? Nafahamu si kama wasemea na mume wangu, maana nilishakuwa na naye mara kadhaa sasa. Kwa niongeze kimwanamke, yaani kiwanamke, naomba uachane na mume wangu. Yule ni halali yangu mimi. Jaribu tu kuvaa viatu vyangu afu na mimi najisikiaje. Kuna hilo, kuna lingine? Ni hilo tu ambao ninaomba unisikilize na utekeleze. Ningejua kuwa umenisimamishia upuuzi kama huu, wala nisingesimama. Wakwako tu wakwako, akitoka nje ni mali ya umma. Hivi wewe mwanamke, una akili kweli? Sasa kama sina akili ungeniona ungeniweka kadhani kama mke wako. Mbona majibu gani hayo mbona unatoa mbele yangu? Hivi ni hivyo inadai ambao wewe unakupelekea mpaka kwenda kusomesha maadha ya watu huko njiani. Na nataka kuambia wakome kutembea na mimi. Eti madada wa watu. Nyosha maelezo. Mwanamke wako kwani asijue ni nani? Hata aibu uoni. Cheki sura ilivyomshuka. Kafula kama shia aliyolishwa nguruwe. Umeweza kiburi sasa hivi. Sasa endelea. Tajulikana mwisho wake. Sio jifuna mjuaje? Ndani kuna joto sana. Kwa hiyo tafuta sehemu nikapunga upepo kidogo. Makubwa. Sasa kama ndani kuna joto, usiwashe feni. Haina haja ya kumaliza umeme. Yaani asubuhi hii ndio umerudi. Na asubuhi hii tena unaondoka. Sema hakuna shida. Siku yote kuti la mazoea ndio umeangusha Mlima Tembo. Lakini naamini ipo siku utakaa uamini. Kwa sana rafiki yangu Sabi. Unajua mnatisha sambo tuingia kwenye ndoa. Hakana. Wewe olewa tu. Wanaume wote sio vichaka kama yule kwangu mimi. Japo ndoa ni kama kamari, unaweza ukaliwa na kushinda. Haya. Maana wale naogopa. Dada nilishamueleza kila kitu. Kwa nitakachokiamua. Maana kama kuvumilia nimevumilia za kutosha. Ndugu yangu, wewe endelea kuvumilia. Maana maisha ndio haya haya. Kikubwa unakula vizuri na unalala pazuri. Pesa na vitu vya thamani havina maana yoyote kama amani ya moyo haipo. Ila ipo siku nitakachokiamua. Wewe Sabi, ndio umefikia huko. Unaweza kwa sasa hivi usinene na maanisha nini? Lakini nitakapoamua lazima utanielewa.
Samahani kaka. Samahani? Samahani ya nini? Hali ya kuwa tayari ushanilowesha maji kama hivi. Hivi, nafikiri nitaenda vipi safari zangu? Hao nimechukua maji nikumwagie. Hapana. Samahani, ni bahati mbaya, ilikuwa dhamira yangu. Tena afadhali kukuta hapa wewe. Yaani mguu huu uko unakuja kwako. Makubwa, umesahau nini kwangu? Sio nimesahau nini kwako. Wewe mwanamke ndio chanzo cha matatizo yote mpaka mke wangu kuondoka pale nyumbani. Ama kweli nimeamini adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie. Wewe baba una kichaa kumbe? Kwani mimi nilikuita? Si alikuwa maamuzi yako mwenyewe, eh? Alafu sikiliza nikwambie, iwe mwanzo na mwisho leo kunizoea. Umesikia? Mimi leo mna kichaa. Mm. Kama kweli mtaka nyingi na saba umfika mwingi msiba. Mimi hayo yanihusu. Utajua mwenyewe. Mwanangu bibi, kulikoni? Mbona mbio mbio kama kahaba ameitiwa pesa? Wacha tutuda. Nacho nini sasa? Hakuna cha ajabu. Ila tu nimekutana na jangili wa moyo wangu. Jangili wa moyo wako? Nani wewe? Ni mume wangu. Lakini sababu nimekutana naye ameloa sana. Na ukiangalia na hili jua. Mume wako ameloa. Yupoje? Ni mweusi. Anywele fulani vinyingi. Vipi tena?
Hapana. Unaenda wapi? Mimi naelekea hivi mara moja. Basi sawa. Kweli. Kwa ndo mbio zote hizo? Ndugu yangu, nimehangaika bara na pwani, mashariki na magharibi, natafuta mke wangu Sabia, lakini sijabarikiwa kumuona kabisa. Sasa unahangaika na nini kaka? Na wewe hakuwa mtu muhimu kwako? Ama kweli ukiwa ndani ya msitu huwezi kuona msitu, utaona miti tu. Sasa kama hana umuhimu kwangu, mimi ningehangaika siku zote hizi namtafuta, nahangaika huku na kule, pande zote za dunia. Huo umuhimu umeuona sasa hivi baada ya kuondoka. Ni mara ngapi shemeji alikuja kunishtakia, na nilikueleza ukashindwa kabisa kubadilika. Na yaani wewe na wao wala sioni utofauti, labda utofauti wenu hii suruali tu. Pote lia pote, ila ukweli nimekwambia. Chana mimi. We Sabi. Sabi, ni wewe? Ulikuwa wapi siku zote hizi? Na mbona upo wapi? Usiwe na shaka dada, mimi ni nzima, nipo sehemu salama kabisa. Sehemu salama? Ni wapi huko? Maana mumeo anakutafuta kila kona, na si ndugu zako tunakutafuta pia. Ndipo kwa rafiki yangu, na ndipo naishi sasa. Ila tu nikuondolee shaka, nipo salama, japo ni uswahilini, lakini nina amani tele ya moyo. Huyo rafiki yako ni yupi? Ni wa kike au wa kiume? Ni wa kike, nilisoma naye. Sema nitakuja tena kuona siku nyingine. Wewe na siku njema. We Sami. Sami. Sasa unahangaika na nini kaka? Na wewe hakuwa mtu muhimu kwako? Ama kweli ukiwa ndani ya msitu huwezi kuona msitu, utaona miti tu. Mamangu, kuna jambo naomba nikushauri, ila kama utakubali. Kumekucha. Mama ushauri. Najua nakukera ninavyoongea sana, lakini naumia. Na moyo ambao una nyama na sio chuma. Hemu, achana na mashairi ya cheka cheka. Twende kwenye pointi. Mama, swala la wewe kuto kurudi nyumbani au kuchelewa kurudi ni la kawaida. Na pia hata kukuta meseji za wanawake zako pia ni jambo la kawaida. Lakini tu naomba nikushauri, kwa nini katika wanawake zako wote usiwe mwanamke mmoja ambaye ukamwoa mke wa pili na ukatulia? Hata siku umetoka najua uko sehemu fulani. Yaani, unajua umenita hapa, unataka kuniambia ushauri wa maana sana. Kumbe ni ujinga mtupu. Hivi wewe mwanamke, ni lini utakuwa una akili wewe?
Kwa kumbe unaishi na mwanamke asiyojielewa. Basi sawa. Sasa unaenda wapi? Sumuna dharau zako hizo. Yaani mimi nazungumza wewe unatoka. Alafu kama hivyo wahi kurudi na wahi kurudi fine naipata wapi hapa nyumbani? Sasa wewe kaa humo ndani. Ukaja kupiga kuonana na kisiki. Puuzi wewe. Kipanji, nimekuita hapa leo na maswali haya mawili. Naomba unijibu ndio au hapana. Hivi wewe unanipenda kweli? Na kama unanipenda kweli, mbona unanificha kama bangi? Niwe basi na mimi niwe huru. Unajua kuoa mke wa pili inahitaji uadilifu mkubwa sana. Na mimi kile nikijiangalia, huo uadilifu sina. Uadilifu gani unaotajie? Mbona unanihudumia vizuri? Navaa, napendeza, shida ndogo ndogo na nitatulia. Aha, nishakumbuka. Wewe unapenda vya kunyonga na sio vya kuchinja. Sina maana hiyo. Najua kila kitu kina utaratibu wake na wakati wake. Mimi naamini wakati ukishafika kila kitu kitaenda sawa. Makubwa. Kwa maneno hayo, dhahiri hapa hakuna ndoa. Sasa hayo unasema wewe. Ila mimi sijasema hivi. Nasema mimi nini? Wewe unaona iko sawa? Mimi nahitaji ndoa na mimi niwe na heshima kama mke. Wewe unakuja kuniambia maneno kama ono kimi nifikirieje? Maana unampenda mkeo bado. Yaani mimi nataka nipate uhakika. Ni kweli maana sio unanisumbua mimi nafika kule hapa hayupo. Ndio nimemuona, nakwambia nimemuona, twende. Sio unaenda kule kumbe unanisumbua. Kwani uniamini mimi? Ninyi wanawake hamtene kuzingua ni. Nakwambia sizingui bwana, twende kama yondoka. Twende. Fika pale mtu hakuna na kutia mashuti hayo. Hapana. Kwenda. Ole wafo sasa.